mwenye wako mamua kuzima mnene. Ja, toka! Toka! Kwa kochi! Sanjo! Kwa kochi! Tunde! Tunde! Oya, malizia yo nyangao. Juli se mutashikulikia bana. Tashinda kwa street kila time tuki clean damu zinamwaga kwa streets. Nafikiri utoa wenzako na ubaki ukiishi, si ndio? Hii ni meeting ya Wera. Tuko na deal moja safi. Awa si, una expect lote wapi? Hatuwezi tuotoa bila compensation plan. And we can't wait for his next move. Oe kwanza tufanyangi kazi tulipe fine zako, umesikia? Hey, malaya nini? Malaya unandinyanga gasiye. Hey. Ah, niwache, niwache. Nini, nyamaza, nini? Kiprotich. You know, wewe ni mtu mdogo sana, like... Bizi yangu hapa wewe. Bizi gani mbuwa hii bizi yako mayangu? Matako! Hii ni bizi yangu. Will you be my girlfriend? Kasi ni kukimbiza na mtana, kisichana kijinga sindio? No, you're sacrificing us one after the other. Toka hapa! Rah! Rah!